Yema Swahili. Tima Lexige, Kuhinjsko skladištenje. Chombo cha kuhifadhia chakula. Poshuta za hranyu. Sanduku la chakula cha mchana. Kutija za ruok. Mfuko wa chakula. Kisa za hranyu. Mfuko wa freezer. Kisa za zamaziva. Plastiki ya kufunika chakula. Plastina folija. Karatasi ya alumini. Aluminijumska folija. Store. Ostava. Kabati la jikoni. Kuhinjski ormary. Drawer ya jikoni. Kuhinjska fiolka. Rafu ya jikoni. Kuhinjska polika. Rafu ya viungo. Polika za zain. Klipu ya mfuko. Tipolka za kisu. Sabuni ya vyombo. Detergent za suduv. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Detergent za menu za suduv. Mashine ya kuosha vyombo. Mena za suduv. Sponji ya vyombo. Sunar za suduv. Brashi ya vyombo. Eka za suduv. Brashi ya kusugua. Eka za ribanj. Pedi ya kusugua. Eka za ribanj. Rafu ya kukausha vyombo. Stolik za suduv. Sinki la jikoni. Kuhinjska sudopera. Kichujio cha sinki. Sidoltka za sudoperu. Taulo ya karatasi. Paperni obraz. Kitambaa cha kusafisha. Krpa za yenj. Vifuta vya kusafisha. Vlain maramais za yenj. Dawa ya kusafisha. Spridge za yenj. Chupa ya kupulizia. Boka sa resprivem. Glavu za mpira. Gumin rukavais. Pipa la taka. Kanta za smi. Mfuko wa taka. Kiza za smi. Pipa la kuchakata. Kanta za reciclo. Pipa la mboji.
Can't za compost. Ufagio. Metla. Koleo la taka. Lopatica. Kitambaa cha sakafu. Kurpa za pod. Pedi ya kusugua. Store. Kitambaa cha kusafisha. Elitely zov dezappentite ovri. Positite flashcards luna, komai vibagd ovajai hiljade druj palova popuno bispleno. Link du opisu.